Bata ni aina ya ndege ambao wanatumia vyakula aina nyingi. Majani ni muhimu sana kwa ajili ya kuongeza vitamin na virutubisho ambavyo katika chakula haviwezi kupatikana. Ukiangalia hapo unakuta bata wanakula udongo, wanakula majani, wanakula wadudu wanaopatikana kwenye udongo. Vitu hivyo vyote uweze kuvipata ndani ya chakula ambacho kinapatikana kutoka dukani au unaweza kukitengeneza mwenyewe. Mfumo huu unawafanya bata waweze kutaga kwa wingi, hivyo kuongeza uzalishaji na kuwa na nyama bora zaidi.